Ruto amepongeza bunge la kitaifa kwa kuidhinisha bajeti ya mwaka wa 2023-2024, akihoji bajeti hiyo itampa nafasi ya kuwahudumia wakenya na kuimarisha uchumi wa nchi. Rais Ruto aidha amesifia mpango wa nyumba nafuu na kukariri mpango huo utakuwa nguzo muhimu katika kubuni nafasi za ajira mbali na kuwafaidi wakenya wanaoishi katika mazingira duni kupata nyumba nafuu. Rais amesema haya wakati akihudhuria mkutano wa muungano wa kulima wa maziwa kaunti ya Meru, ambapo ameahidi pia kutatua ukosefu wa usalama hasa maeneo ya Igembe. Siku ya Jumamosi, kiongozi wa taifa alitua kaunti ya Meru akiwa mgeni wa heshima katika mkutano wa muungano wa vyama vya mashirika vya wakulima wa maziwa eneo hilo. Rais ambaye aliandamana na naibu rais Rigathi Gachagua, waziri wa vyama vya mashirika Simon Chelugui na waziri wa kilimo Mithika Linturi, ameelezea umuhimu wa ada ya nyumba katika bajeti iliyopitishwa na bunge, akihoji mradi wa nyumba nafuu utasaidia kubuni nafasi za ajira. Tuko na mpango ya housing ambayo tunataka kujenga nyumba 1200 kila mwaka ndio tupate ajira ya vijana 1,000,000 kila mwaka. Si mnataka vijana wetu wapate ajira jameni? Si lazima tuwe na mpango. Huku wengi wakizidi kulalama kuhusu bajeti hiyo ya mwaka 2023-2024 na ushuru watakaotozwa wananchi, Rais amepongeza bajeti hiyo na mradi huo wa nyumba nafuu, akisema pia utawafaidi wananchi na makazi bora. Tuko na mpango ya ICT, 25,000 ICT hotspots. Every ward will have an ICT hub, kwa sababu tuko na kazi nyingi kwa sekta ya digitali ili vijana wetu wapate ajira. Na ajira, watu wa Meru na wa Kenya, haiwezi kupatikana kama hatuna mpango. We must have a plan. Na ndio sababu tuko na housing, tuko na ICT, tuko na export of labor, na tuko na mambo yetu ya agro processing, value addition, manufacturing, ndio vijana wetu wapate ajira. Rais ambaye alifika Meru kukiwa na wasiwasi kufuatia ongezeko la utovu wa usalama, ametangaza idara husika za usalama hazitamsaza yeyote anayehujumu usalama huo, akimwamuru Inspector General wa polisi Jafet Koome kuhakikisha kumepatikana suluhu ya haraka. Mambo ya ugaidi inatuletea matatizo, lakini mimi nataka niwahakikishie tutakabiliana na wao. Nimemwambia IG Bwana Koome Jumatatu aje mwenyewe mpaka hapa atuambie hii matatizo, watu wanakufa kila wakati hapa, wanauawa, matatizo iko wapi? Kama kuna watu wamezembea kazini watolewe, tutafute watu wengine ambao watasimamia hiyo kazi vizuri. Ili kupiga jeki kilimo cha maziwa, waziri wa kilimo Mithika Linturi amebaini Rais Ruto ameamuru wizara hiyo kutoa fedha zitakazofanikisha na kuzidisha kiwango cha maziwa kinachozalishwa. Ile shinda mumeongea juu yake ya mambo ya kuteremusha bei ya mbegu ya ng'ombe ili teremke chini, muipate kwa bei inawe nafuu. Rais ameniamurisha hiyo maneno ifanywe kwa haraka na in the next 6 months iweze kufikia nyinyi. Serikali aidha imeahidi kuweka sheria madhubuti kuua ukiritimba katika sekta ya maziwa, ukiritimba ambao umeharibu bei ya maziwa ukiwaacha wakulima na kilio na mabwenyenye na kicheko. Mwanariadha